Hapo zamani za kale, baharini kirefu ambapo mwanga wa jua hufifia polepole, kulikuwa na nguva mrembo aitwaye Lulu. Mwili wake uling'aa kama lulu za bahari, nywele zake zilitiririka kama maji ya mawimbi, na macho yake yalikuwa ya rangi ya bahari yenye amani wakati wa jua linapotua. Lulu alikuwa tofauti na nguva wengine. Badala ya kuogopa wanadamu au kuwavuta kwenye maji kama hadithi za kale zinavyosema, yeye alipenda kuwaangalia tu. Haswa alipenda Juma, kijana wa pwani ambaye kila asubuhi alikuja kubeba maji ya bahari kwa ajili ya samaki wake wadogo na kuwapa chakula ndege wa baharini. Juma alikuwa mpole. Aliongea na wanyama wa bahari kana kwamba ni marafiki zake. Alipokuwa anaimba nyimbo za kale za wavuvi, sauti yake ilisafiri hadi chini ya maji na kumfanya Lulu asikae kimya. Siku moja, Lulu alijitokeza karibu na uso wa maji. Si karibu sana, lakini vya kutosha kwa Juma aone kivuli chake chenye kung'aa. Juma hakutishika. Alitabasamu tu na kusema, "Mbona leo umetoka karibu hivyo? Bahari inakukosa usingizi?" Lulu alishangaa. Hakuwahi kuona mwanadamu anayezungumza naye bila woga wala chuki. Akajibu kwa sauti nyepesi kama sauti ya maji yanayogusa mwamba. "Nimekuwa nikikusikiliza. Nyimbo zako zinapendeza zaidi kuliko nyimbo za nguva wenzangu." Tangu siku hiyo walianza mazungumzo mafupi. Juma aliketi kwenye mwamba, Lulu akajitokeza nusu ya mwili nje ya maji. Alimwambia hadithi za chini ya bahari, jinsi matumbawe yanavyoimba usiku, jinsi samaki wa rangi wanavyocheza na jinsi nyota zinavyoangalia bahari kutoka juu. Juma naye alimwambia mambo ya nchi kavu, jinsi miti inavyobadilika rangi wakati wa kiangazi, jinsi watoto wanavyocheza kwenye mchanga na jinsi harufu ya nazi ilivyo tamu asubuhi. Hawakuwahi kugusana, hawakuhitaji. Upendo wao ulikuwa wa kimya, wa heshima, wa kutazamana na kuelewana bila maneno mengi. Siku moja, Juma alileta chupa ndogo ya glasi na kuweka ndani yake barua ndogo. "Asante kwa kunifanya niione bahari kwa macho tofauti. Wewe ni marafiki yangu mkubwa zaidi." Alitupa chupa baharini. Lulu akaichukua, akaisoma na akatabasamu hadi macho yake yakang'aa kama nyota chini ya maji. Hadi leo, wanasema kwamba ikiwa utakwenda pwani hiyo saa za mapema sana, unaweza kusikia wimbo mdogo, sauti ya mwanamume na sauti ya nguva zikiimba pamoja, si kwa sauti kubwa, bali kwa mioyo iliyotulia. Na bahari husikiliza kwa utulivu, kama mama anayewabariki watoto wake wawili wanaopendana kwa mbali. Mwisho.